tumetarajia hii title deed kwa muda mrefu. La ajabu ni kwamba yale serikali ulikuwa unahitaji wakati huo tulikuwa tunapea hizo mashamba, tulifanya. Tulipea, tulilipa SFT. Tulipea allotment letters, tukalipa SFT. Sasa sijui ni nini inazuia. Ilikuwa tu ni ombi letu ha mpaka wakati huu ni ombi letu kupitia kwa mbunge wetu na viongozi wote katika wilaya hii yetu ya Baringo watu pe hii title vile tulikuwa tumepromisiwa. Na tujui ni nini imezuia. Tumekuwa na environment, tumefanya mambo ya environmental impact assessment, tumefanya mambo mengi ambayo tunafikiri imepitiwa. Lakini mahali imezuilika hatujui ni wapi. Tunaomba ombi letu kupitia kwa mbunge wetu na viongozi wote wa Baringo watupe hii shamba title vile sisi tumetakuwa tukitarajia wakati ule wote. Saa hii tuko na wasiwasi, watu wa forest wakisema hii hapa ni forest, sisi tuko na wasiwasi. Kwa hivyo tunahitaji tutoe hiyo wasiwasi, serikali atutolee hiyo wasiwasi ili tukae kama watu wengine. Kwa sababu Kenya hii ili kuishi kwa njia mzuri lazima uwe na title yako ndio ujue ya kwamba hii shamba ni yangu. So kwa hivyo mlango ni ombi langu ni hiyo. Ninaomba kupitia ninaongea nikiwakilisha si watu wa Mchongoi ya kwamba tupatiwe ma title. So ni hiyo tu ya kwamba endelea ifanywe ka statement ili tupatiwe title. Hiyo mambo yishe na tukae kwa njia mzuri. Tulipatiwa hii mashamba 1991. Alafu tukapatiwa kuanzia 1991 ikaisha 2002. Ile watu wa mwisho. Na tangu wakati huo hakuna mtu ambaye amepata title hata kidogo. So kwa hivyo serikali watu wa forest wakisema ya kwamba hii area iko forest, hiyo ndio wasiwasi yetu. Imechukua muda sana kufanywa assessment ambayo ni disc assessment from forestry to the lands. Imechukua muda na jambo ambalo lilikuwa kwa nalo tatizo sana ilikuwa environmental impact assessment ambacho imeweza kufanywa na county, na pato saa hii tunatarajia na tufuatilie tuikamilike ili jambo hili tutatue mara moja na watu wapate kuishi kwa njia ya amani. Na nataka nihakikishie watu wangu kwamba msikubali propaganda yeyote inayotolewa na mtu yeyote kwamba mnahamishwa kwa Mchongoi, mnahamishwa kwa Kimoriot. Hakuna jambo kama hilo. Mimi ni naibu mwenyekiti wa forestry and environment and mining katika bunge la kitaifa. Na hakuna jambo lolote ya any eviction ama jambo lolote ya kuhamisha watu. So hiyo nyingine ilikuwa ni propaganda ya watu fulani ambayo wanaendelea lao lingine. Nihakikishie watu wangu kwamba msiwe na wasiwasi. Endelea kufanya kazi yenu ya ukulima, mtoe vyakula katika shamba zenu, muishi kama vile mlikuwa na mnaishi. Endeleeni, serikali wataangalia, tuangalie njia ya kukaset Mchongoi ili mupate title zenu na muendelee.